Assalamu alaikum. Karibuni Farwat Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika chapati za nazi. Kwa hiyo hapo niko na unga wa ngano, nimeweka sukari na chumvi. Pia utaweka maziwa ya unga na hii pakiti unaweza kuipata kwenye supermarket kwa shilingi 20 peke yake. Pia nitaweka nazi ya unga ama unaweza ukaweka nazi ya kawaida, yani twila nazi. Kisha nitaweka samli niloiweka motoni na nikoroge vizuri kisha nianze kutoa mavumbo. Na samli nimetumia ile cowboy. Huwa napenda kutumia ile kwa sababu ina harufu nzuri. Kisha nitatoa mafumbo kama hivyo, kama mnavyoona. Kisha utaanza kuweka maji kidogo kidogo na maji utatumia maji ya vuguvugu, yani yasiwe ya moto wala pia yasiwe ya baridi, yawe tu ya vuguvugu. Utaanza kuweka maji kidogo kidogo na uendelee kukanda chapati zako kama hivi mpaka unga ushikane vizuri na ukandike vizuri, na uhakikishe unga wako unakuwa laini, hauwi mgumu. Kwa hiyo utaendelea kutia maji kidogo kidogo ukiendelea kukanda unga wako kama hivyo mpaka ukandike vizuri. Na baada ya unga kukandika vizuri utaweka pembeni utulie kwa kama dakika 10 hivi mpaka dakika 20. Kwa hiyo utaufunika unga wako vizuri kama hivi, na kama una ile leiloni pia unaweza kutumia ile kufunikia. Na baada ya hapo utafunua unga wako uanze kutengeneza tabaki. Na kuna aina nyingi sana za kutengeneza tabaki, lakini leo nilikuwa na haraka, kwa hiyo nikaamua kutumia njia hii. Nitagawanya unga kwa madonge matatu kama mtakavyoona, kisha nitachukua donge moja baada ya jingine nianze kutengeneza tabaki. Njia hii ya kutengeneza tabaki ni ya haraka sana, yani haina mambo mingi wala haichukui muda. Kwa hiyo nitachukua donge moja nianze kulisukuma kama mtakavyoona. Na baada ya kusukuma utapaka samli, samli safi. Hii ndio samli ambayo kwamba naitumia kupaka hapa juu, yani ni tofauti na ile nilokandia. Hii ni samli safi kama mnavyoona huo mkebe wake. Unaweza ukaipata kwenye supermarket, inaitwa ghee. Kisha nitakunja vizuri kama hivi na nianze kukatakata chapati kama mtakavyoona. Kwa hiyo nitaanza kutengeneza chapati zangu kama hivyo, na kama mnavyoona hii njia ni ya haraka sana. Kwa hiyo nitatengeneza chapati zote mpaka zote ziishe. Na katika kupiga tabaki nimepaka hiyo samli safi kwa sababu pia ya harufu, ina harufu nzuri tofauti na ile cowboy ambayo nilikandia. Kisha nitafunika chapati kwa na uziwache zitulie kwa kama dakika 10 mpaka dakika 20 hivi. Kisha utaanza kusukuma chapati zako, chapati moja baada nyingine. Na itategemea na wewe kama unapenda chapati nene ama nyembamba. Mimi napenda chapati zisiwe nyembamba sana wala pia zisiwe nene sana, yani ziwe, lakini ziwe zaidi upande wa kuwa nyembamba kuliko kuwa nene. Kwa hiyo nitaweka chapati yangu kwenye chuma ambacho kwamba kimepata moto na nitaanza kuipika chapati. Kwanza utahakikisha inashika shika rangi kabla ya kuweka samli. Kwa hiyo baada ya chapati kushika rangi nitaweka samli, na hapa katika kuchomea pia unaweza ukatumia ile samli ya kawaida, yani ile kama ya cowboy, ama pia unaweza ukatumia samli safi, yani ghee. Kwa hiyo nitachoma chapati zangu kama hivyo mpaka zishike rangi nzuri. Na baada ya hapo chapati iko tayari. Kwa hiyo na uhakikishe huachi chapati yako sana kwenye moto, itakuwa kavu sana. Na pia uhakikishe moto sio mkubwa sana. Hii ni chapati nyingine ambayo kwamba pia nimeichoma, kwa hiyo kama mnavyoona hii inafura vizuri. Utaendelea kuchoma chapati zako kama hivi mpaka zote ziishe. Ama pia unaweza yale madonge yaliyobakia pia ya chapati unaweza ukayaweka kwenye freezer na ukatumia ukazipika siku nyingine. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.